hajielewa. Tushaanza hata sijaelewa. Tushaanza. Bwana umekula mwanzo mmoja zaidi ndio hujaelewa. Tuongeziaje? Ah. Leo mama sio napikaje siku hizi yani. Mimi nitakuwa sinunui pale. Hayo ndio ulivyo. Vitungua tabu. Chapati tabu. Mimi lazima nideke kwa mamangu. Nafikiri nitadeka kwa nani tena mama? Ndio hivyo tena nadeka mpaka kwa tushalu. Cha udekevu. Ila mama kuna kitu nimekumbuka. Unajua mama tangu nianze pata uelewa kimo wangu hapo mpaka ni mpaka sasa hivi hapa nilipofikia hapa nakaribia kabisa unakaribia kuwa na majukuu na mkwe. Sasa hiyo nikuzungumzia habari za baba. Zaidi tu unapisha pindisha tu habari. Yametokea wapi? Paka ukaamua kusema maneno kama haya. Mama nafikiri kitu gani kwa babangu? Kwani mimi sina haki kumjua babangu? Wewe nilikwambiaje? Sina kukwambia wakati ukifika utamjua babangu. Sasa wakati gani unikizeeka na mimi? Nimeshakwambia. Kwa nini niambie mimi babangu mimi kuna kitu gani? Wewe unika babangu yuko wapi? Nimeshakwambia achana na hizo kauli. Hadi mimi na mamangu nakugombanaga hapo hapo. Nikishakwambia habari za baba tu, unapindisha pindisha. Kwa nini usiniambie babangu yuko wapi? Wao wana kina nani kuna mashaka kina nani kwa na baba zao wanatamba tu wote kuna mambo nitakwambia. Nimesha kwamba wakati ukifika tutaambiwa. Wewe mavipi bwana? Ah, mimi zingwaga. Karibu ndoa. Kwani kwa najiandaa niende vikombe. Dada naye kwa vikombe. Unafikoba naishi njiani vyangu. Kweli, mapi maisha yetu hizi. Dada bwana mimi nimekuja. Uji wangu ulonileta hapa ni kuhusu Lameki. Lameki? Eh. Lameki. Kwa umri ule ambao amefikia sasa hivi, ameshakuwa mkubwa. Ni vizuri umueleze kuhusu baba yake. Hakuna sababu ya kumficha. Mwaza nini? Najua kila siku naumia kuhusu hilo. Ni sawa hata kama ataumia lakini sasa kwa umri sasa hivi ameshakuwa mtu mzima yule ni mkubwa. Inatakiwa hajue kila kitu. Hakuna sababu za kumficha dada. Mimi najua inakuumiza sana lakini hakuna jinsi dadangu. Sio kama mimi sitaki kumwambia nani kweli. Lakini unajua kiasi gani mimi ninavyoumia nikiongea swala na shemeji yako. Ninajua dada unaumia sikini na sio wewe. Najua sana. Yaani azipokee tu hivyo atakazozipokea lakini anakuwa ameshaelewa kilifu na tatizo na kila kitu. Kuliko ukiendelea kumficha kwa sababu bado umemweka kwenye mabano. Eh. Anaendelea kuumiza kichwa mpaka sasa hivi. Ah ndugu wangu. Nitaidi mwelekezo. Haya nashukuru kama umenielewa hilo dada. Niko ndani kuna sababu zote za pamoja hizo unajua tena. Ndio mbona mbona na wako sawa? Hamna mwanangu niko sawa. Hapana wako sawa mimi si. Niko sawa kabisa sina tatizo lolote mwanangu. Aondaka nikauze samaki. Mbona kidogo tu. Nenda kwa malizia mimi naenda bado kidogo. Tafadhali. Nabi. Salamu mwanangu. Muda mrefu ulikuwa unahitaji kujua ukweli kuhusu baba. Aha. Nimekaa nimefikiria nimeona bora tu nikwambie mama yangu kuhusu baba. Sasa. Wewe mwana, maisha mimi na baba yangu ni siri moja. Ilikuwa ni hivi baba. Shit, check out.
Cheche ni wakazi. Sikia. Natoka. Nenda kazi. Na kwa mimi sana. Na kwanza kutoka. Mungu ni wale. Wana kitasa na nafungu ni kinyeta bali bali. Mungu ufungu. Mungu ufungu. Ufungu. Sawa. Sawa. Unajua nini? Unaonaje mazingira? Kwa kweli suti mazuri, nimepapenda. Sio kama kule kwenu. Kule zetu mazogo. Na kelele kelele ila hapa. Una fresh kama tulia. Anyway, nimekuitia jambo moja. Ndio. Kwanza in short nimefurahi sana kuona uko ofu. Jambo kubwa ambalo nilikuwa nataka kukuambia. Ndio. Unajua kusema ukweli mama. Yaani sifurahishi kuona unaifanya ile kazi. Kwa nini sasa sweetie? Wewe unaona ile kazi ni ya star kweli? Lakini mimi naona papo vizuri. Nzuri mbona? Mama wewe unajua hivi ni mimi nitakuwa nakusubiria wewe siku zote na nitakuwa nakusubiria wewe usiku wa manane mpaka lini? Kama kila siku ni habari ya kukusubiri, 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 lakini mbali na hiyo baby, ile kazi haina heshima. Labda fanya hivi, kama unataka niache ile kazi unitafutie kazi nyingine, hapo nitaweza kukubali. Niache kazi labda niache. Yaani nitafutie kazi nyingine. Hapo kitakuwa vizuri. Wewe ni mtu mkubali. Eh. Sasa mimi nafurahi kusikia hivyo. Lakini yani kama ingekuwa inawezekana hiyo ofu yako ingekuwa ndio ya mwisho. Sawa, haina shida. Hata mimi vile vile pia napenda yani niwe na muda wa kupumzika usiku nilale. Unajua? Sawa, haina shida. Napenda sana. Napenda pia. Leo nimepumzika nikaona nije nikutembelee. Mhm. Ah, ni vizuri, asante. Mhm. Eh, mapya. Amna kaji kashemeji yangu yuko wapi? Kaenda kazini. Nyumba kubwa, uogopi kwa peke yako? Nishazoea. Leta story. Kafanyaje? Kazini vipi? Tunaendelea vizuri lakini mambo magumu. Bosi alinikwi sasa hivi maana da. Hivyo hivyo kidogo kidogo tunavumilia tu. Okay, leta story. Yule babu yako yule. Alikuja jana. Anakutafutaga. Jana akaja akaanaomba namba yako ya simu. Nikaona ni story bila ridhaa yako. Nikamwambia sina namba. Niachana naye. Niachana naye kabisa. Sitaki tena nini. Sasa hivi nimeamua kutulia zangu na mume wangu. Okay, sitaki tena nini. Mambo ya madangadanga tena hapo. Nawaza tu ndoa yangu ni ile ndoa. Mimele shemeji yako ulioniunganisha naye siku zile iko wapi? Maana anavyoonekana alitulia hata kidogo. Yupo. Yupo vipi? Kwani nimekuacha mazao? Wale siku ile hata sikumuelewa. Thank you.
Sikia mama. Yaani sio kwa tukio lile. Unajua watu ni wanyama kumbe. Chama mungu. Ah, lakini wamefanya tukio yani mbele ya jamii. Alafu bahati mbaya ile inapita tu. Sijui wameniona, sijui watakuwa na hofu. Wanasuti acha kuzungumzia mambo ya watu. Tuzungumzie maisha yetu. Ana. Ambi. Mma. Kaomba. Au ndo mtoto anataka. Maana hizo kauli za watoto. Mma. Sia. Acha tangulie kwa kamera. Aki suka. Sema na kiu mwenyewe. Vipi? Chupi. Au ndo mama kija mama mbona unanikuwa uruhuzuni. Unasema mtoto anataka hilo gugu la kwako. Huyu mtoto hata achague maji yako. Vipi mjomba alikupigia? Sawa. Sikumwelewa. Sema nimpigie. Simu yangu iko? Atakuwa chumbani. Chumbani. Analawama yule usipompigia. Nyamaza kwanza. Niambie imekuwa kwaje? Unajua? Sema mshula kanisha maji. Ndio unanijua ulikuwa wapi? Nilikuwa chumbani, nikatoka nikamkuta baba. Shemeji na mimi nisikuchana. Kulikuwa na ugomvi yani mume alikuwa na ugomvi wote labda na watu hivi. Ngoja sasa ngoja nyamaza sasa usilie ngoja tuwapigie simu polisi kwanza. Ngoja tupige simu polisi. Ese. Mbona mauzauza? Ngoja tuwapigie simu polisi. Na mimi naisi kuvurugwa sasa akili zangu. Sababu mwisho wa siku na mimi naweza nikatekwa. Polisi nao unaweza unapiga simu inaita wewe. Sasa wanatoaga nini hii ni namba? Eh? Sasa hapa kuna shida tayari. Inabidi wabadilike bwana askari wetu sasa yani. Ona sasa. Hello. Naam. Unaongea na Mr. Majanga? Unaongea kutoka Chinangali West? Kuna tukio la uvamizi kidogo limetokea katika eneo hili nyumba namba 15. Namba 15 kuna uvamizi ambao umefanyika na ndugu yangu ametekwa na hao watu ambao hawajulikani. Eti mimi walikuja na silaha gani? Walikuwa wanapanga na malungu. Walikuwa wanapanga lungu, nyundo, bisilisi, kisu, yani zile silaha zote zenye ncha.
lakini hawakuja na silaha ya moto, cha wakuja na bunduki. Ukoona bunduki hivi? Hawakuja na bunduki yani. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea afande kwamba tayari ndugu yetu ametekwa na hatujui amepelekwa wapi yani. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu. Na tangu litokee hili tukio haijachukua hata nusu saa. Chichi naangalia West. Nyumba namba 15. Nitashukuru sana nani afande. Sasa shemeji nyamaza. Usikie. Anakuja kila kitu kitakaa sawa. Lakini shemeji mtema maskara anakuja na hangaika basi. Sasa hivi. Useme hivyo bwana. Mume atapatikana. Atapatikana tushemeji. Tulia, yani tuliza mwuka. Shemeji mme wangu mimi. Nitumbo tujita kwa anye mimi. Askari wanakuja, askari wetu wako imara sana. Wanafanya kazi yao kwa umakini. Kwa naamini kwamba swala hili watalifuatilia kwa ukaribu. Alafu ukizingatia sasa hivi muda ni wa kazi yani. Eh? Hii ni serikali ya kazi. Kwa hiyo wanawajibika kiukweli. Kwa hiyo ndio hofu ni kutoe hofu yani. Askari wetu wako imara, watafanikisha tu yani. Sawa. Ngoja tuwasubiri askari wafike. Ah, karibuni sana. Na hebu naomba toa vyombo. Asante. Kama nilivyojitambulisha pale awali, kuwa sisi ni maafisa upelelezi wa jeshi la polisi. Mimi naitwa Afande Revocatus Goridiani Ruyangura, ikiambatana na mwenzangu hapo. Mimi naitwa Felisada. Karibu. Bwana Diocrat, nilitaka nijue kabla ya tukio kutokea, wewe ulikuwa katika sehemu gani? Mimi nakumbuka wakati tukio linamkuta Chimwaga, nilikuwa niko hapa nyumbani pamoja na mke wangu hapa, na nikapigiwa simu kwamba kuna 1, 2, 3, tena nilipigiwa simu na shemeji yangu ambaye ni mke wa Chimwaga. Baada ya kupigiwa simu, kachukua hatua mara moja, kakimbia, nikafika sehemu ya tukio. Na mimi ndo ni mtu wa kwanza kutoa taarifa kituo cha polisi, na kweli tu polisi waliweza kufika kwa wakati. Najua bwana Chimwaga alikuwa ni rafiki yako mkubwa sana. Je, unaweza ukajua labda kuna mtu ambaye alikuwa anadaiana naye, au kuna mtu ambaye alikuwa na ugomvi naye ambaye anaweza kusababisha tukio kama hili? Kwa kweli Chimwaga mimi namfahamu sana. Ujue Chimwaga nimekuwa naye kama sio rafiki, ni kama familia yani moja. Hata mke wangu hapa na mke wa Chimwaga ni kama mtu na mdogo wake yani. Yaani tumekuwa tukiishi hivyo. Kwa sababu pia Chimwaga licha ya urafiki tumesoma naye shule ya msingi, nimesoma naye na pia hata kazi tunafanya tukaja kukutana tena ofisi moja yani. Kwa hiyo ni kama ndugu yangu. Historia kwamba kuwa Chimwaga labda mtu mgomvi na watu, hiyo historia hana hata siku moja. Hana tabia ya ukorofi. Hapana. Samani, nahitaji ni mmoja mke wako. Haina shida. Wema, mara mwisho kabla ya tukio mke wako alikuwa wapi? Alikuwa nyumbani. Bwana Deograt. Labda natakuulizi kuniambia, katika kukaa naye Chimwaga hakuwahi kuwa na mpenzi pembeni tofauti na mke wake wa nyumbani? Kwa kweli Chimwaga kupigia wanawake, Chimwaga ni mtu ambaye kuna hasa akiwa anapenda sana wanawake. Kwa hiyo swala ni mtu wa hivyo yani, ni kama starehe yake yani. Na siwezi kusema labda wangapi, ni wengi kwa siwezi kuwa. Je, hakuna ambaye unajua kwamba huyu alikuwa permanent kabisa tofauti na wengine? Tofauti na mke wake? Ndio. Yupo mmoja. Anaitwa Mirisi. Ndiye, naweza nikapata mawasiliano yake? 07 ndio 16
Kwa kweli shemeji, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Yaani imefika wakati hata na mimi akili yangu inafika mwisho. Inachoka. Nimezunguka vituo vyote vya polisi. Lakini wapi? Mpaka sasa hivi kupatikana kwa Chimwaga imekuwa ni changamoto. Lakini sio polisi tu, nimeenda hadi hospitali ya mkoa ni mochwali. Mochwali nimeenda na kuta hadi maiti zingine zinatabasamu, inatisha. Yaani hapa nipo lakini nahisi kama akili yangu ina mawengi kwa vitu ambavyo nilivyoviona kule mochwali. Nimezunguka hodi kibao, kila kitanda. Wapi? Hayuko. Kwamba labda nitamkuta, labda yuko hospitalini, lakini sijafanikiwa. Shemeji, mimi najitahidi kwa sababu sasa hivi nimekuwa silali usiku na mchana, jua langu mvua yangu, kuhakikisha kwamba najua kwamba rafiki yangu yuko wapi, Chimwaga. Maana naona kama sasa ameniachia mtihani. Ila mimi nina hakika atakuja kuonekana. Maana hata juzi nilikuwa nimepata taarifa kuna maiti imeonekana mahali ya mwanaume, nikaisi labda atakuwa ni yeye. Lakini nimefika pale, niangalia ile maiti, wala sio Chimwaga. Ni maiti ya mtu mwingine kabisa kabisa. Sababu yule alikuwa ni mrefu, maiti refu sana. Sasa Chimwaga namfahamu vizuri, hata kama mwili ungekuwa umeharibika vipi ningejua. Kwa mimi kikubwa nafikiri shemeji, tuzidi kuomba. Nafanya hivyo. Hey, hey. Sasa tusijui takuwaje sasa. Ataonekana, mimi naamini ataonekana. Usikate tamaa shemeji, nitaenda basi. Usijali. Mimi niko tayari kwa hili, kwa sababu Chimwaga ni ndugu yangu kabisa. Shemeji, kama unavyoniona, mimi hapa nilipo tu kazi yangu nikupigia simu tu. Yaani siwezi kwenda popote. Nakutegemea wewe shemeji. Mimi ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo siwezi katika hii hali au hii swala nikamponi nikaliacha tu hivi. Lazima ninihakikishe hadi dakika za mwisho ninafikia wapi. Na kama kutakuwa na shida yoyote shemeji yangu, wewe nijulishe. Lakini kingine nilitaka kusahau, ujue mimi Chimwaga ni rafiki yangu wa muda mrefu, lakini tangu niwe nifahamiane naye simjui ndugu yake hata mmoja. Labda wewe katika ndoa yenu, kuishi kwenu huku, najua alishawahi kukuonesha ndugu yake yoyote? Hapana, hiyo nayo changamoto. Unaona, sababu laiti hata kama tungekuwa tumemjua ndugu yake, basi tungejitahidi hata kumshirikisha ndugu yake. Sawa, kwa hiyo mimi naamini ataonekana. Sasa shemeji, unajua nimezunguka sana, amna kipolo huko ndani, kipolo ni ile angalau akili yangu itulie. Nauka kuna vinywaji vile, angalau nizimwezimue donyaki hivi. Haina shida, hata kesho tunaweza ukaja nisikusumbue, lakini leo nimejiona hali yangu ipo vizuri. Sawa.
Karibuni. Asante, habari ya asubuhi. Salama za kwenu? Safi. Sisi ni maafisa upelelezi wa jeshi la polisi kutoka kituo cha kati. Tulikuwa tunataka maelezo kidogo kutoka kwako kuhusiana na kupotea kwa mume wako. Mume wangu siku ya kutoka alikuwepo. Maana tulikuwa tumepumzika. Nilikuwa nimepumzika. Ndio. Nilikuwa naomba nikuoje kidogo. Kabla tukio mara mwisho mume wako alirudi muda gani nyumbani? Anarudiga usiku. Usiku wa saa ngapi? Kama saa moja. Na alivyotokea tukio alikuwa ametoka muda gani hapa nyumbani? Ilikuwa ni mida ya mchana. Maana niliwashuhudia. Uliona mwenyewe kwa macho yako? Ndiyo. Unaweza ukafahamu? Hapana, siwezi kuwaza. Walikuwa wamekuja wakiwa wamevaa kitu gani? Alikuwa hajavaa chochote, sema ni nini. Kwamba kumwangalia mtu kwa hapo na hapo kuzunguka ni jambo. Hakuvaa maski? Hapana. Sawa. Na baada ya tukio kutokea, yule rafiki yake wa karibu aliweza kuwasiliana na wewe? Ndiyo, nilimpigia simu na ndio wa kwanza. Sasa sisi tumekuja kuchukua tu maelezo haya kutoka kwako. Sawa. Tutakupigia na tutakupigia simu uje kituoni. Tungeomba mara moja mawasiliano yako, namba ya simu. 76. Mhm. 75. Habari yako? Salama, za kwako? Safi tu, mzima. Mzima, za kwako? Nzuri tu. Mimi naitwa Neema. Ndio. Ni mfanyakazi wa Imani Bank. Ndio. Sijui nimemkuta Chimwaga? Hapana, ana siku nyingi hayupo. Ah, okay. Wewe ni nani yake? Mimi mke wake. Ana muda gani? Ana kama miezi 6. Ah, okay. Chimwaga alikopa fedha kwenye benki yetu. Ndio. Mhm. Alikopa shilingi ngapi? Milioni 30. Ndio. Mpaka leo mwezi huu wa 7. Hajarudisha ya fedha. So anatakiwa alipe. Tunampa wiki moja hizo fedha zote zimeletwa. Na barua yake. Asipofanya hivyo. Mimba hii sasa hivyo mnayo. Nzuri, karibu. Asante, hapa pananitosha. Kwani unataka kuingia ndani? Hapana, nina haraka. Unajua nini? Nina shida. Vitu vyangu vya ndani vile vyote naviuza. Settings zote za ndani nauza. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kutafuta wateja, shoga yangu. Sawa. Ah, vitu gani unavyoviuza hivi? Kuna friji, kuna kabati la nguo, la vyombo, yale masofa yote nauza. Naomba unisaidie. Sawa, nitakusaidia kutafuta wateja, ila mimi nahitaji friji tu, kwa sababu ndani friji yangu ni ngumu. Ila friji yenyewe unauza shilingi ngapi? Friji nauza 150. Naomba unisaidie. Ah, pesa yenyewe nategemea kupata kesho kutwa. Sawa, mimi ndio nitachukua hiyo friji kesho kutwa. Sawa, lakini kwa sababu tu yani nauza tu kwa sababu na shida, nataka ng'ombe zangu Muislamu. Si unajua? Sawa. Naomba unisaidie tu, unisaidie. Sawa, haina shida shoga yangu, tutakusaidia kutafuta wateja.
Sawa, nitashukuru sana. Asante. Haya, sawa shogani. Nilikuwa nategemea kwamba ningeweza kufika siku ya jana, lakini kidogo mafunzo mbali. Ila ndio maana asubuhi nimeona nifike nijue shida ni nini shemeji yangu yani. Ndio shemeji, kama unavyoona mazingira yenyewe kama jinsi alivyo. Nilikuwa naomba mtafutie hata wateja niuze vitu vyangu vya ndani shemeji. Angalau kidogo nipate hata pesa niweze kurudi Dar es Salaam. Sawa, mimi nimekuelewa kwa sababu hata kabla hujaongea mimi hicho kitu nilikuwa nimekifikiria, lakini nikaona nisiingilie maamuzi yako. Lakini ni jambo jema kulinganisha na maisha tuliyokuwa nayo sasa hivi, hali ni ngumu. Alafu kama hivi uko peke yako na mtoto mdogo, kwa hiyo najua yani lazima kwako itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni wazo zuri, sio baya. Mimi nitajitahidi kukutafutia watu, lakini hata pia na mimi kama kuna kavitu naona vitanisaidia, basi naweza nikanunua kwa sababu hata mi TV yangu pale ni ya kichogo. Kwa hiyo naweza nikaangalia, hata kama tutakubaliana nitachukua yani. Mimi naomba unisaidie. Naomba unisaidie, niko chini ya miguu shemeji yangu. Usijali shemeji yangu. Sasa usilie. Unapolia hivyo hata na mimi kidogo nafadhaika ndani ya moyo wangu. Inatakiwa tu upige moyo konde. Mimi najua Chimwaga itafika wakati ataonekana, na kama hata ataonekana basi tutajua yuko wapi. Hata kama ni mzoga wake basi tujue kwamba huu ndo mzoga wa Chimwaga alilala hapa. Sawa shemeji. Mimi nitakuwa sambamba na wewe, siwezi kukuacha. Sababu Chimwaga sasa hivi mimi sio rafiki, ni ndugu yangu kabisa. Sijui kama unanielewa. Nakuelewa. Sasa usilielie sana. Alafu vipi? Kuna chochote kweli hapo? Kuna chochote shemeji yangu? Sasa imekuwa mbwa kala mbwa yani. Kisha maliza shughuli zako nipigie simu. Sawa. Nitakwambia wapi ukachukue pesa. Sawa. Kiasi kidogo ili kikusaidia siku mbili tatu. Sawa. Haya. Basi mimi ngoja nikuache. Mtoto yuko poa kabisa. Afadhali amelala. Maana alikuwa analia ni toka jana analia tu. Itakuwa malaria. Haya shemeji. Bye. Mamiki analala. Mamiki anapenda kulala kani. Ila lakini ndo mtoto mzuri mdogo wangu. Unajua watoto wengine wanasumbua. Mpaka inakuwa kero yani. Pata mtoto kama wewe unashukuru. Kweli. Sumbua hivyo mara santema analia. Karibu mume wangu. Shemeji yako huyo. Tumbe kuna wageni. Karibu. Jamani. Karibu shemeji. Mama Rameki. Ah, asante, vipi? Salama. Salama. Kwa wema lakini. Kwa wema utakuwa na maisha marefu. Mimi na maisha marefu kama marehemu babangu amefariki ana miaka karibia 100 na. Angalia nimekusikia wasema hivi. Kuna nini sasa? Vipi shemu, kwema? Nji kwa kweli sio kwema. Yaani nahisi kama Mungu amenitelekeza shemeji yangu. Kumbe rafiki yako alikopa pesa benki na benki amekuja kutaifisha nyumba. Yaani hata sijui naelekea wapi, ndio maana nimekuja hapa uweze kunisaidia shemeji yangu. Kwa nataka kuniambia kwamba nyumba imeuzwa. Imeuzwa shemeji yangu. Kiwango. Mimi mama janga. Mimi ninachoona mimi wangu. Mzito ashapata matatizo. Inabidi tujue jinsi gani ya kumsaidia. Mimi nipo tayari kabisa akae hapa. Sijajua mume wangu. Yaani ni mbwa kala mbwa. Sana. Kwa sasa shemeji. Kwanza Lameki yuko wapi? Lameki yumo ndani amelala. Sikia shemu, mama Lameki. Hizo ni kama moja ya changamoto tu za maisha. Mimi siwezi labda kukutenga kwa wakati huu kwa sababu labda rafiki yangu ndio hivyo, na matatizo mtu yoyote anaweza akamkuta yani.
Mimi tu niseme pendelea tu kuwepo hapa. Sawa? Kule kaa. Kitakachopatikana wote tuta nani kuwa na amani yani. Eh, utakuwa umenisaidia sana shemeji yangu. Yaani nitakuwa nimpa msaada mkubwa sana kwa kweli. Ndugu wangu. Leo kama kokosho kwetu. Tutakusaidia. Jisikie kama kwa nyumbani. Sawa? Mimi sipendi urie. Yaani Mungu awazidishie mnapopunguza. Usijali mama Ramiki. Sawa. Dada ndo hivyo. Nilikuwa naomba upate kumwambia shemeji apate kunisaidia pesa niweze kurudi Dar es Salaam. Mbona mapema mno mdogo wangu? Sio mapema dada. Mbona nimekaa sana? Sio kama ukienda kule utakuwa mpweke mdogo wangu. Hivi dada nafikiri mume wangu atapatikana lini? Mna haraka sana. Mimi ningependa mpaka shemeji angeonekana tungekuwa wote hapa hapa. Mna haraka hivyo Frameki mdogo? Hapana dada, nilikuwa naomba tu umwambie shemeji apate kunisaidia pesa. Si unajua mimi sina pesa niweze kurudi Dar es Salaam. Hakuna inayoshindikana mdogo wangu. Nikuvuta subira tu. Shukuru sana dada ukimwambia. Sijali, tuko pamoja na wewe. Sawa. Mungu maisha kumkuwa tunaishi na baba yako ya upendo na furaha, amani. Hii inaniuma sana. Pole sana mama, mpaka dakika hii mjiba mwikuwa baba yako kwa pole sibuni. Sibu walipo baba yako. Hapa nilicho bakia ni kitu hichi moja tu. Kama kumbuku. Mama huyu ndo mbangu kabisa? Huyu ndo mbangu mzazi? Mama hapo. Ah. Sisi mmoja ni. Mimi ni kado Dodoma. Amen. Hamna hali tuma namba rusu kwa moyo mmoja kwa kitu kama. Hivi kesho mimi najiandaa sasa hivi kesho niendele Dodoma. Tutakuwa na Dodoma baba. Sawa mama. Nenda Dodoma. Ya sala mama ya mwanzo kabisa. Baba kwa kwa kuendelea sana kushinda mimi ni square. Lakini kwa kwa tunapenda tunatembea. Ni square. Kwenye ile square. Kama utaisahau unaandika kwenye kitabu. I'm not going to be able to do this. Na wakishie kabisa mama mimi nitakuletea baba. Na lazima nitakwambia nimempata baba. Sasa umetola? Somani. Sema nilikuwa naomba na nao yani nilikuwa naomba niulizie mmenamba kaza kupatikana guest. Guest. Eh, sio jamii hapa ni mgeni kidogo. Okay, sikiliza nikwambie, na driver wangu nitamuita, ni yuko hapa hapa. Atakupeleka sehemu usika kabisa, guest nzuri bila wasiwasi na utafika salama kabisa. Umetola, lakini mimi hapa sina kitu ujue. Nikwenda nauli tu. Usijali, kuwa na amani, wewe twende, niamini mimi, sawa? Twende. Thank you.
Niliambiwa anapendelea sana kukaa maeneo ya Nyerere Square hapa kupunga upepo na nini. Yaani kama ushaimuona tunataka nijue ukashikao ushaimuona maeneo haya au vipi? Huyu hajawahi kufanya kazi Square kwa muda ambao mimi nimefanya kazi. Huyu hajawahi kufanya kazi hapa. I see. Kwa nini unafanyaje sasa? Au kwa kukusaidia. Kama labda alikuwa anashinda labda kwa kupita yani maana yake watu wengi wanakuja hapa wanapumzika kama unavyoona. Labda hebu mcheki zungu yule mshikaji wangu anaweza akakusaidia. Ana noma. Yuko wapi? Yule pale zungu. Ah. Anaweza akakusaidia. Pesa baba shika. Vipi? Safi, yari vipi? Unajua kali umetulia? Bwana tumetulia. Kazi vipi? Mungu anasaidia. Vipi yari? Ah, poa. Samani mkubwa. Ah. Unajua nimpiga picha muda mrefu sana. Tupo kuja kupiga picha. Hapa si Nyerere Square penyewe? Hapa ndo Nyerere Square. Sawa. Si ngoma mnisaidie. Ah. Ngoma muulize huyu jamaa. Bwana hii sura hii si ya kuiona. Sijawahi kuiona kabisa ya. Waje kumuona kabisa miaka miwili labda nyuma iliyopita. Yaani sijawahi kuona sura kabisa hiyo. Sasa cha kukusaidia labda kuna wenyeji zaidi. Labda uende mbele. Huko mbele? Unaweza kwa. Sawa. Poa blaz. Okay, sore sana bwana. Ah, poa. Okay. So usije kwanza. Thank you.
bwana bosi. Nimezunguka Dodoma nzima hii. Yaani mpaka naona Dodoma nimeshakuwa mwenyeji sasa. Ndani ya siku mbili. Kila mtu anayemuuliza anaambiwa mmoja. Kila sehemu nayoenda mimi nitafahamu. Yaani mpaka nashindwa nifanye nini? Hebu nishauri meneja wangu. Ni maana huna mawasiliano yoyote. Na baada ya kuona ndio. Si nadhani ilikuwa na mawasiliano yoyote mtoto wapi? Au labda nisi kwamba anapofanya kazi. Sijui XB kazi si mimi nani tangu mdogo washacha naje na mnuka kumbisho mpaka hivi. Si. Mbona sasa moto? Kama kumbe. Mimi unaweza kutafuta mtu. Sio pita yani kwanza huko unakokuja ujui kama alikopo anaishi sehemu gani. Yaani anafanya kazi wapi? Una mawasiliano naye na unampata kupitia nini? Hemu una picha yake? Picha yake ninayo. Yaani hii ndio natenda nayo sasa muda wote yani. Isura sifahamu, lakini kama vile inakuja. Yaani hebu kumbuka basi hata kipindi kipi cha nyuma hivi. Unajua na shida kweli bwana mkubwa. Yaani usimfahamu. Sasa nitakudanganya. Sasa lakini utawezaje kumtafuta mtu pasipo kuwa na nani na contact zake? Eh? Ni mrefu sana. Ni mrefu sana. Ni toka begani umeona nini? Umepoteza naye? Muda mrefu hata sasa hivi sijui yani muda mrefu sana mimi nilikupangu mtoto. Nadhani hata kama yeye mwenyewe kiniona kama atanitambua. Ndio maana namtafuta sana. Sasa kwa sababu hiyo mzee uweze nisikilize. Yaani cha kukusaidia. Yaani bora tu una nini? Fanya tena kitu kingine lakini kwa mtindo huo ambao unazunguka na picha tu unamwonyesha mtu kwamba hiyo picha wala namtafuta na mtafuta fulani wa hapo kesha. Yaani unamtafuta, yaani unajua Dodoma ni kubwa. Ni kubwa lakini kwa mtu kama anakuwa anamfahamu mimi nishatembea maeneo mengi sana yani. Nimetembea Union Square, nimeenda sijui Mkuhungu, nimeenda sijui kwenye vilabu vya pombe, sijui bia, sijui matatapu, bangi, sijui wapi. Sasa kwa sababu kila sekta nauliza nakosa. Sababu lakini nzuri ungefahamu kwamba huyu alikuwa anashughulika na kazi gani. Unajua sasa ndio msipate mbele mfahamu. Sasa utapata kwa njia ipi? Eh? Yaani hii bado ni changamoto hii. Basi sawa mkubwa wangu mimi nikupumzie kidogo. Sasa mimi bado nipo hapa. Sawa. Sogea hapa. Nende meneja. Nende meneja. Nende meneja. Nende meneja. Nende meneja. Hii naenda kwa dobi hapa. Kwa nani? Naingia kwa dobi kusafisha nguo. Yaani kwa dobi? I say. Yabana, Lameki, usinitanie. Leo hii unachungulia. Yaani unachungulia. Nende kwa dobi. Kweli? Kwa tatizo nini? Hujui? Nakuuliza hujui? Mi sienda kwa dobi tu mara moja hapo narudi. Tuachana yote. Nataka lamu. Nataka ya chumba.
Sikia, sikia mwambie. Hapo mimi nakupatia. Kwa leo siku ngapi leo? Mimi mtoto wako ni Mswahili. Huko toka, mimi ndo nimetoka. Si tumeelewa? Wapi? Nasema hivi, ninachotaka nataka hela yangu. Umelipia siku 4. Na sasa hivi una siku ngapi? Kwani tuliona pesa nina kupatia lini? Naomba unijibu. Sasa hivi una siku ngapi hapa? Siku ya pili. Pesa ambayo sijalipa ni siku ya pili. Siku ya pili? Kwani siku ngapi? Zimezidi siku 4 hapa. Sasa kwani tatizo nini? Mimi ninataka hizo ni pesa, nisikilize. Hebu nisikilize. Acha ngoja. Ninachohitaji ni pesa. Pesa ina nini? Ina nini? Ya roji. Si tumeelewa? Mimi mwacha msiala. Mimi naenda kuchukua pesa tunakurudishia. Asikume mimi ni nani? Ngoja basi nyenye ngoja. Hebu kwanza. Ngoja kwanza. Hebu tuone hapo mambo yalivyo. Sasa mbona gani ananiambia tunatarishana hivi? Sasa meneja vipi, mbona mambo gani ameleta kufanyana sasa hiyo? Meneja kama jamaa, sasa simu mimi na kila wasiana na simu sasa. Wewe mtakaje wapi na meneja vipi bwana? Nazingua. Sasa mambo gani tunalishana sasa? Hela tunasababisha tunalishana mpaka kiasi hiki ndugu yangu. Sasa ukipata hela yangu uje chukue hizi takataka zako hizo. Meneja ndugu yangu, sababu nipata kazi mimi nisafishe tena vyumba kuliko kunidhalilisha hiyo. Naomba uondoke, mnasikia? Basi sawa, mimi naondoka, naomba nisikilize basi. Hata kama nimekosea, sawa, naomba nisikilize. Naomba nisaidie picha yangu na kuna business card hapo. Unasemaje? Nini? Picha yangu na kuna business card hapo. Unapatana simu basi bwana. Ile ta simu nasema hivi, naomba uondoke. Sitaki roho kipa. Ukipata hela ndio tuchukue tukutulia hapa. Sasa simu nani anasababisha mimi nipate hela lakini? Ni 06 75 15 20 00. Basi tujaribu nyingine. Ni 07 25 55 11. Yaani brother, yaani kuna dada fulani hivi. Sasa niambia nikitoka mjini nimpigie. Sasa mimi ndo nimefika hapa. Ameniachia sasa hii karatasi ile na namba zake. Ila sawa, ama tatizo. Umetokea wapi? Mimi nimetokea huko mbele huko. Eh. Haina shida nini? Yeye sasa mimi nimekaa nikicheka kwa gari. Ni OCPN. Mimi nipo tu katika maeneo hapa pala round 7 na uzaga sana maji hapo. Eh. Basi sawa. Haina shida. Basi sawa.
Sasa mwanangu, unajua kimi nimeamua kuuza sasa hivi nimeamua niache biashara kuuza sijui karanga, ubuyu, sijui nini, ni vitu ambavyo havitoki, ni vitu ambavyo mnawauzia watu wanani? Watu wa wapi sijui kondoa sijui wapi huko watu wa shamba. Hapo watu washachoka kula bisi sasa hivi. Washakula bisi sana na mahindi wanalima wao wenyewe. Kwa hiyo biashara umeichoka? Nimeichoka mimi hiyo. Sasa unafanya biashara gani? Sasa hivi nimeamua kubadilisha biashara. Biashara yenyewe ambayo nimeamua kubadilisha ni biashara. Nataka niuze maji. Juisi. Biskuti, chokoleti hizi. Unapenda vitu unakula tukani? Eh, naweza tukani na mabasi ya dizi mimi Arusha. Kwa vitu kama hivyo. Sawa? Eh, issue mtaje. Lakini wewe issue yako ya mayai na hiyo ya mayai mwanangu da. Mimi napiga sana hela. Ya mayai mwanangu naoneka mjini angalau. Au sio? Sio mbaya. Issue mtaje. Na mtaji mimi nao sasa hivi ni kitu kama shilingi 50,000. Sasa nikusanya kusanya. Tayari sio umemwiga yule jamaa unamta mani ile jamaa anauza maji pale lakini sana piga hela au unapenda kuona sokoni zipo kwenye mabasi na sindiki eh ndio hapo sasa unaona mimi napenda bangi leo ninawaambia haina noma sasa yote maisha mimi jana kuna watu madogo fani walinichania box pale sio jamii yetu jioni kitoa kulala ah enda nikawazingue kidumua au sio au majanga ah ah Salama. Kwa hivyo kanibidi nije niombe kazi yote ile mimi naweza kufanya. Kama unaona mteja anakuja hapa, nimbebea hata mzigo, kuna kazi kufagia kupanga mizigo, nijitahidi nifanye kazi. Shida yangu ni kazi. Kwa hiyo umetokea wapi? Ah, kwa sasa hivi nipo naishi kule Mkuungu. Nimetokea Dar es Salaam. Ila nyumbani kwetu kabisa Ilinga kuna jiji pale kitu uwanja. Ah, Dar es Salaam ndo nyumbani ndo mamangu aliko. Kazi zetu hapa zina changamoto. Kazi zetu hapa zinahitaji nguvu. Na nikuangalia acha mimi nikuelezee. Unaweza ukajitazama kundo vigezo na masharti ila nikikuangalia naona una kivi. Sasa bode unayo ya kutosha. Kazi zetu hapa zinahitaji nguvu. Kwa mizigo na uaminifu. Mzee wangu, katika swala la uaminifu na kujituma, naomba nikutoe wasiwasi. Nitajitahidi kwa 100% kujituma na uaminifu hali ya juu. Nadhani kadri tunavyozidi kuwa tunafanya kazi, utaona uaminifu wangu kwa hapo. Uaminifu na kwa hapo nini? Nisha beba mizigo. Yeye anakuja hapa na hudumiwa, anambebea, mara anakuambia nipeleke sisi ya wapi nambebea matini tatu nambebea na wapi nambebea unaona bila tatizo kikubwa nipate kazi ni mwamini kwa kutosha basi kijana kazi umepata ndio kesho wa kazi kesho asubuhi kesho asubuhi basi mimi asubuhi kabla ya saa 12 kufika nikuta nimeshafika hapo mapema sana anashukuru sana ah sarikiwa ndio haya bwana ah.
Yani sina hela kabisa. Mimi mkoba wangu kuna hela kidogo mule. Uko sehemu gani? Chupa ni kwangu juu ya mlango pale na ukali kamkoba kekoni. Kuna hela kidogo nenda. Thank you.
Mama, I'm going to go to the house.